Biblia inasema mumelogwa na nani? Ijapokuwa rang sociale yako, ijapokuwa niveau d'étude yako, ijapokuwa fonction konayo. Asema ninashangaa watu wanalamuka tu asubuhi sababu eko na moyen de transport, analamuka anasema kesho nitaenda. Sikia, unaomba vibaya. Kama ujue kuomba, ujue ya kwamba kuna hasara mlaumu Mungu ya kwamba hakusikie na hakujibu sababu unaomba vibaya. Biblia inasema majivuno ya namna ile haimpendezi Mungu. Nini ambao Mungu anaita majivuno? Kama si kujikamatia mipango bila kumkonsulte, sababu tu ya kiburi cha uzima, sababu tu uko mtajiri, unalamuka unasema kesho nitajenga, kesho nitasafiri. Biblia inasema kumbuka ya kwamba wewe ni mvuke. Unajua mvuke, kwa wale wamama ambao wamefanya kazi kumafika, kama unachamusha mai, mvuke unatoka, ukitia mkono unaungua, lakini ukaacha maji muda mchache unaona mvuke unapoa, mvuke unatulia, maji ambayo yalikuwa yanachemuka yanakuwa baridi. Vile ni maisha yako. Ndugu yangu, unajifuna nini kwa hii dunia? Unazania wewe ni wangapi, na badala yako wewe itakuwa mwisho. Mbele yako wewe kulikuwa wangapi? Kwa nini majivuno ya namna ile? Sikia, tajiri moja aliweza kujenga nyumba, akalima shamba, akaweka chakula, akasema sasa nitakaa, roho yangu itashiba na nitafurahi na nitafarijika. Biblia inasema mbingu ikasema, mjinga wewe, yale unayoyapanga ni yako, lakini mimi Bwana ninayo kupangia. Sikia, majivuno ya namna ile haimpendeze Mungu. Ijapokuwa uko na mali, mbele sema akipenda Bwana kesho nikafanya hivi na hivi na hivi. Sema akipenda Bwana nitajenga nyumba na nitalala. Lakini kiburi cha uzima kisikufanya uanze kujifanyia na kujisemea kama vile uzima wako uko mikononi mwako. Mbingu ikamwambia tajiri, mjinga wewe, haujua ya kwamba leo roho yako itatajika kwa mikono ya Mungu? Akapigwa na akakufa. Vilivyobakia vilibakia vya manani. Kwa nini kujivuna? Ndugu yangu, hata uwe mtajiri, usijivune juu ya utajiri wako. Ukitaka kamata mpango, sema kama Mungu akipenda, kesho nitafanya hivi, nitafanya vile na nitafanya vile. Tutasema nini sasa juu ya mawaziri yetu, juu ya wadepite? Eko anajipangia mwaka kesho, kisha miaka 5 yeye anaanza kupanga na anashindwa hata kumtanguliza Mungu. Unajifunia nini? Biblia inasema majifuno ya namna ile haimpendeze Mungu. Mbingu iko ina regrete juu ya mipango yako uko anajikamatia pasipo kutanguliza kama akipenda Mungu. Kitabu ya Yakobo sura ya 4 mstari ya 16 inasema majivuno ya namna ile si majivuno njema. Sikia, hata kama Mungu anakutumia kwa njia ya miujiza, si wewe mwenye kufanya. Sema Bwana akitaka atafanya miujiza. Bwana ndiye ambaye aliponya. Hapana kusema ni mimi niko na upako, ni mimi ninayeponya watu. Wewe una uwezo kuponya mtu. Wewe una uwezo kujifanyia kama Mungu hakutaka. Majivuno ya namna ile Bwana haitaki.